Kwa muda sasa ukuaji wa miji na miji mikubwa imeshuhudia idadi kubwa ya watu ambayo imeleta msongamano mkubwa hasa katika mitaa 1410 ya mabanda. Idadi hiyo kubwa inahofiwa kusababisha ukosefu wa huduma bora kupitia miundombinu na suhula nyingine za kijamii. Kufuatia hili, Benki ya Dunia imekopesha Kenya shilingi bilioni 46.5 za kuendeleza awamu ya pili ya mpango wa kuimarisha miji nchini. As we deliberate and see to discuss. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa usaidizi wa uimarishaji miundombinu na huduma za miji, Rais William Ruto amesisitiza kuwa ipo haja ya upanuzi wa manispaa 79 zilizozinduliwa ili kupunguza msongamano wa watu katika miji mikuu 6, upanuzi ambao pia amesema utachangia katika kuhifadhi maeneo ya kilimo. We all understand that there is now competition between land that we are using for food production and land that is used for settlement. And therefore, townships, towns and cities will give us an opportunity to remove the pressure that currently is on agricultural land by making sure that we settle people in urban centers so that we can free land that is used for agricultural production to feed the nation. Rais vile vile amezipa changamoto county kujitafutia mapato ili kuendeleza manispaa zilizobuniwa, huku wito ukitolewa kwa magavana wa kaunti zote kuwajibika katika utumizi wa fedha zitakazotolewa kwa mpango huo. It is critical that county governments prioritize the establishment of full-fledged urban institutions with robust governance and management. My friends, governors, let us also focus on on-source revenue. It will make your work very easy. Serikali pia chini ya mpango huu inanuia kujumuisha wakimbizi katika jamii kwa kuanzisha manispaa mengine mawili katika maeneo ya Kakuma na Dadaab. Bentura Kwambuka, K24, saa 1.